kuitwa ni mwanaume unajua kuzalisha nje. Of which mimi sijui kuzalisha. Wewe mbona na mtu ulikuwa tumeambia na baada haijawahi fika guys. Wasifai guy. Unanifika. Totally scripted. Look at how the tone of their voice varies. Sia guy. Umefresha watu wa kamera. Wanaume ni wengi wako huko nje my friend. Unaona wengi. Naonanga wengi kwa shule. Wanaume ni wengi. Mbona waje kupea hata mtoto? Ni venye nilikuwa nakupenda, that's why. Na sio kwa ready yo ni aje watu wangu wa nguvu ni msichana wenu. Hyperactive, yet willing to bring her back. This is not real. No one can bring himself down like that. Just gasping for air that he used wrongly. Hebu toke ni sasa nakuuliza hivi unampenda percentage ngapi 99.9 bana 0.1 alafu anafanya hivi ndio remaining naona sasa unakimbia mrembo bwana usipige mrembo bana manzi ndamkuda na umedate miaka mingapi 3 years leo nakula videvu leo so, leo jioni mnaishi pamoja ama kila mtu kivyake pamoja lazima nimkute leo sasa unajua utalala ndani ukipiga mwanamke bro manzi nampiga na mfungia kwa hiyo keja na ukimuumiza hiyo dangulo itakaa hivyo mzee na ukimkosa kwa nyumba kutenda kesi baadaye mzee lazima nimtafute ameenda na huko tena amegeuka bro sikimbize mwanamke huyo lazima tumpata mzee mpe last chance bro isipoa naona msamee isipoa unaweza ongeesha baadaye nje ya kamera tuna kama tuwezi tuwezi kama ni kamera inakupea nguvu hivyo tuwezi ongeleshana mzee kuna mali tunachukuana. Kini kumkuta mavidevu aende. Naona ni kamera inakupea nguvu kinyama yani. Yezi.